watu waje kaengenge mnao ngumu sana. Moja. Lambola anapasha leo. Atachinga kohoi. New Jeff, new Lefali. Ili msije mkasema mapi alipendelea. Pamoja tunaweza. Mimi na rekodi tu. Mimi na rekodi. Jamani na rekodi. Kwa ushinda utaniambia. Ndio anakuja na rekodi. Hebu igeuze vizuri.
Sawa. Sawa. Airport. Sawa. Mtangazaji wa leo Mati Sports Academy inatangaza Nyakitonto vs Airport finali. Mnatoa semina, wewe unajua hata kijijini mtu akikosa goli akifungwa mpira ukiisha unamfuata ule kwenda kumpiga, mnatakiwa mnatoa, mnatoa, hapo tujamaliza. Haya. Airport FC. Mama G. Tayari. Sogea pale, sogea pale. Nenda. Nenda. Sogea. Eh, sana. Nafahamu nitawarushia. Ndio utakapojua. Wewe unamaanisha kwamba wanarudi kasuru na basi. Si watasahau. Au watasahau basi. Bado ni kitu ndio kama kwa alipo. Hapa mnaenda kwa mkuu na sahau basi. Ndio alikuwa na dharau sana. Si nikwambia jana wewe?